anasema kila mtu abebe msalaba. Mara nyingi misalaba ya kanisani ni mifupi, miembamba, sio mizito. Misalaba yenyewe mizito iko kwenye familia. Umewahi kukana kamama msalaba? Huwezi kukakimbia kwa sababu kako hapo mpaka kafike Goligota. Na afadhali hata msalaba aliyobeba Yesu alipata Simoni Mkirene. Alimpokea, akamsaidia kuusogeza. Hebu niambie, kama kwenye ndoa mke ni msalaba, una Simoni Mkirene, huo msalaba ni wa kwako. Hebu niambie mama, unakaa na baba ambaye leo nataka nizungumze changamoto 7 zinazowapa stresi wanawake. Changamoto 7 ambazo zinawapa stress wanawake. Kwa nini tunafundisha masomo haya wanawake wapunguze stress? Kwa sababu kama kuna kifaa Mungu alikileta kitusaidie wanaume, ni chombo kinaitwa mwanamke. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 2 ule mstari wa 18 anasema si vema huyu mtu awe peke yake, si ndio? Nitamfanyia nani? Msaidizi, si ndio? Hebu niulize swali. Unaweza kumletea mtu usaidizi kama hajakwama? Ukisikia kitu kinaletewa usaidizi kimekwama, ndio maana kimeletewa msaada. Hakuna mtu anatuma gari la kuvuta gari kama lile gari ni zima. Gari bovu ndilo linaletewa gari zima kuja kuvuta. Alafu siku zote mtu akileta new brand, maana yake imekuwa modified kuliko ile iliyotangulia. Ndio maana iPhone ya 12 ni tofauti na ya 17. Kama sisi wanaume tulitangulia iPhone ya 12, Mungu akaleta iPhone ya 17. Unafikiri hizi iPhone zinafanana? Alafu angalia, Mungu mpaka anasema si vema huyu akae peke yake, nitamfanyia nani? Why Mungu alituonea huruma wanaume? Why? Na inawezekana alitaka mke aje baadaye sana, lakini alipokiona kiumbe kinaitwa mwanaume akajua kitakufa kabla.